Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Mood Economics TV. Karibu sana katika kipindi chetu, na leo nataka nikuonyeshe namna ya kupima pembe. Namna ya kupima pembe kwa kutumia kipima pembe. Cha kwanza kabisa, ukiwa kama mwanafunzi au mwalimu, ili uweze kupima pembe utahitaji kuwa na vitu viwili. Kwanza uwe na rula, sawa? Lakini pia uwe na kipima pembe. Kwa Kiingereza tunaita protractor. Yes, maana hii watu wengi huwa inawasumbua. Hii tunaita protractor. Hii hapa tunaita protractor, maana kipima pembe. Lakini pia utabidi uwe na rula. Yes, rula yangu ndio hii hapa. Baada ya kuwa na hivyo vitu viwili sasa, utachukua rula yako utailaza kwenye karatasi, let's say karatasi either nyeupe au whatever. Karatasi yangu ndio hiyo hapo. Kisha utachukua peni yako, kwa mimi hapa nachukua mstari. Nitachora mstari mnyofu. Tunasema draw the horizontal line. Kwa nitachora horizontal line. For the case of the length of the line does not matter. Mstari wako uwe na urefu gani sio lazima. Hakuna sheria kwamba mstari uwe na umbali gani, lesa urefu gani. Baada ya kuchora mstari wangu, sasa hii rula inakuwa haina kazi tena. Baada ya pale unachukua kipima pembe unaleta. Sasa kwenye kipima pembe kuna mistari miwili hapa kwenye kipima pembe. Kuna mstari hapa wa wima na mstari wa ulalo. Tunasema there is intersection between the horizontal line and the vertical line. Sasa angalia hii point ya pale ambapo zinakutana ndio ikae kabisa. Yes, hapo. Nimeweka pale. Na naweza niweka alama nikimaanisha hivi. Kwenye ile point of intersection ndio ikae mwanzo kabisa wa mstari wako unapoanzia. Hapo sasa tayari. Baada ya hapo sasa hatua inayofuata naenda kupima angle 33. Naenda kuonyesha zile angle 33 inapopatikana. Kwa hiyo naweza nikachagua peni nyingine tofauti. 33 kwenye hichi kipima pembe changu kuna namba za nje na namba za ndani. Sasa mimi naenda kusoma namba za ndani kwa sababu ndipo ninapoanza kupima kuanzia sifuri. Kwa hiyo hapa kuna 0, 20. Naweza niweka alama. Kwa hiyo hapa maana yake 10, hapo 20, hapo 30. Sasa 33 inapatikana wapi? Yes, 33 kuna hizi segment ndogo ndogo hapa. Hizi kama unaweza pazipo 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ndako uhesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Ina maana hapa ndo 33. No. Yes, ngoja nirudi nyuma kidogo. Yes, nimeondoa hiyo dot. 30 naanza kwa sababu hapa ni 30, kwa 31, 32, 33 hapa. Umakini unahitajika. Kwa hiyo baada ya kupima hiyo angle 33 kipima pembe au protractor inakuwa tena haina kazi. Badala pale utachukua peni yako, utachora mstari mnyofu. Utachukua peni yako, utachora mstari mnyofu kuelekea kwenye ile pointi ya mwisho. Hakikisha na ile pointi ya mwisho inazibwa na mstari wako unaochora. Yaani maana yake something like that. Can you see? Yes. Kwa hiyo tunaweza tukahakikisha, je, ni kweli hii pembe news tuliyoandika hapa ni 33? Utachukua tena kipima pembe, utakirudisha tena hapa kuona kwamba je ni kweli au si kweli. Hapo tuangalie 30. Yes, 33 ile pale. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba tumeona tumefanikiwa kupima news 33. Kwa ziada au kwa umuhimu zaidi unaweza ukafuta kama hivi kuondoa uchafu maana yake ukihitajika, lakini pia unaweza ukaonyesha asili ya angle inavyokaa. Yes, hii hapa ndio angle yetu, lakini pia unaweza ukaandika kwamba hiyo angle ni ngapi. Yes, kwa mimi naweza nikaandika hapa kwamba hii ni 33. Yes, 33 degree. Tunaweka degree hiyo hapo. Kwa hiyo badala pale utaingiza hapo ndani, hata mtu akija mwingine ataelewa kwamba ulikuwa umepima nyuzi 33. Hata mtu akisoma ajue kumbe hapo hiyo ni nyuzi 33. So hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa bila shaka umeona nilivyofanya hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo mwanafunzi, kumbuka lazima uwe na rula, uwe na kipima pembe, lazima uchore mstari wa kwanza kama nilivyofanya. Sasa nakuachia hili swali la B kwamba kupima nyuzi 89. Hii ufanye mwenyewe. Asante sana kwa kutazama channel yangu. Usisahau kushare, na hii ni video ambayo inaweza kusaidia walimu kuproject kwa wanafunzi. Yes, alafu wanafunzi wakajifunza namna ya kupima pembe. Bye.